Mtazamaji wa Rorya TV, michezo kimataifa, moja kwa moja tunaanza kutupia macho ratiba ya ligi kuu nchini Uingereza, Barclays Premier League. Jumamosi hii tarehe 25, mchezo wa mapema kabisa ni kati ya Wolverhampton Wanderers watawakaribisha matajiri wa jiji la Manchester, Manchester City, mishale ya saa 8:30 mchana. Saa 11 jioni kutakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ni kati ya FC Bournemouth watawakaribisha Everton. Arsenal the Gunners, mara baada ya kupokea vichapo viwili mfululizo katika ufunguzi wa ligi ya nchini Uingereza, leo hii watawakaribisha West Ham. Wakati mchezo wa mwisho saa 11 ni kati ya Huddersfield Town, wao watawakaribisha Cardiff City. Na mchezo wa mwisho kwa siku ya leo ya Jumamosi ni utakuwa kati ya Liverpool wao wakiwakaribisha wababe wa Manchester United ya Brighton and Hove Albion. Mchezo huu utapigwa mishale ya saa 1:30 jioni. Wakati ratiba hiyo itaendelea tena kesho saa 9:30 ni Watford watawakaribisha Crystal Palace mishale ya saa 9:30. Wakati Fulham wao watawakaribisha Burnley saa 12. Halikadhalika Newcastle United watawakaribisha the Blues Chelsea mishale hiyo hiyo ya saa 12 jioni. Kwako Shaban Habib. Namshukrani Abdalla Kitalula kwa ratiba hizo za ligi kuu nchini England kwa mechi za Jumamosi na Jumapili Agosti 25 na 26. Macho mengi ya watazamaji yatakuwa katika mechi ya Arsenal dhidi ya West Ham ili kuangalia je, kuna mabadiliko yoyote kutokana na kuanza msimu huu kwa kusuasua kwa kupoteza mechi mbili mfululizo za ufunguzi wa ligi kuu nchini England. Tukiamia kule Spain katika ligi kuu ya La Liga Santander, leo hii Jumamosi Agosti 25 kutakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza utakuwa Deportivo Alaves dhidi ya Real Betis, Atletico Madrid dhidi ya Rayo Vallecano, Real Valladolid na watakipiga dhidi ya Barcelona majira saa 5 usiku. Tukiamia kule Italia, ligi kuu ya Serie A, leo hii kutakuwa na michezo miwili. Juventus dhidi ya Lazio majira saa 1 za jioni. Leo hii tuone kama Cristiano Ronaldo ataweza kuzifumania nyavu baada ya mchezo wa kwanza kutoka bila kupata goli lolote. Majira saa 3 usiku kutakuwa na mechi kati ya CSN Napoli dhidi ya AC Milan majira saa 3:30. Tukienda kule Ujerumani.